Okay, so tuangalie moja kwa moja jinsi gani ya kuweza kutumia Excel functions mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kwenye kazi zako na katika utumiaji wa kila siku Excel. Okay. So let's say kwamba tuanze na moja ya functions ambazo ni rahisi kabisa. Let's say kwamba labda una majina yako hapa, let's say kuna Beatus. Alafu let's say Beatus, alafu unasema Theocrates. Okay. Alafu labda kuna jina lingine ambalo linasema labda Susanna, Geoffrey. Okay. Fine. So let's say kwamba unataka ubadilishe haya majina. So let's say this is names au name tu hivyo. Take bold. Nitaizoom kidogo hivi ili iweze kuonekana vizuri. Okay, so let's say kwamba unataka kubadilisha muonekano. Let's say unataka kuzimove kwenye kwenda ziwe zote capital letters au kitu kama hicho. Okay, so moja ya njia ya kutaka kuzifanya letters zote ziwe capital letters, unaweza kutumia upper function. Okay, so utaandika hapa. Kwa hapa inakwambia tayari converts a text string to all uppercase letters. Okay, so unaweza kuongeza tab alafu ukachagua hiyo cell ambayo unataka iweze kuwa converted. Okay, then unaweza kufunga bracket then press enter. Okay, so kama unavyoona hapo kama Beatus Deogratias imekuwa converted kuwa nini? Kuwa uppercase zote. So all the letters zimekuwa uppercase. Okay, unaweza kuvuta chini hivi ili pia hiyo chini na iweze kufanyika hivyo. Okay, so hii unaweza kusema kwamba to convert uppercase. Okay, hivyo tu. Okay, so let's say unataka zote ziwe lower case, unafanya vipi? Yaani zote ziwe herufi ndogo. Okay, so let's say unaweza kusema is equal to, unaweza kusema lower. Okay, alafu ukachagua hiyo, then uka close. Kwa unaona zote Beatus zote zimekuwa lower case. Then unaweza pia kupiga control D kuweza kucopy hiyo formula katika upande wa chini hapo. Okay. Fine. So that is it. Hizi ni moja ya formulas ambazo unaweza kuzitumia mara nyingi. Tuangalie nyingine, kwa mfano let's say unataka kufanya ile ambayo inaitwa proper. Okay, so proper ni kama ina capitalize, yani kwamba kila herufi ya kwanza itapewa an uppercase letter. Okay, so let's say unaandika proper. Converts a text string to proper case, the first letter in each word to uppercase and all other letters to lowercase. Okay, so with the tab ukachagua hii hapo then ukafunga. Okay, so unaona kabisa hapo tayari imeweza kusaidia kuweza kuweka hizo kila jina katika cell hapo limepewa nini? Limepewa uppercase katika letter ya kwanza na hizo letters zingine zimekuwa katika small letters. Okay. Fine. So yeah, hizi formula zipo nyingi unaweza kuzitumia ambazo zinakusaidia wewe kuweza kuja na kitu ambacho unakihitaji wewe. Okay. So let's say labda unataka kusengine labda unataka kuchukua tu herufi za kwanza za upande wa kushoto, unaweza kutumia nini? Unaweza kutumia left function. Okay, so left function unaweza kusema is equal to, alafu ukaja ukaisema left. Okay, then ukaichagua hiyo cell, alafu inakuuliza sasa hapo kwenye argument ya pili inakuuliza kwamba unataka kuchukua characters ngapi. Okay, so let's say 1 2 3. Kwa hiyo labda ukiandika hapa 3 alafu press enter, itakuletea hizo herufi tatu tu za kwanza kutokea upande wa kushoto. Okay, yeah, and it's the same thing ambayo unaweza kufanya kwenye right function pia. Right function. Okay, ukaandika is equal to, alafu ukaandika right, then ukaiteua hiyo, then ukamweza 3 labda au hata 5. Okay, so hapa imechukua herufi 3 za kutoka upande wa kulia. Okay, yeah, so itategemea wewe mwenyewe vile unafanya kazi gani au kitu gani unataka kufanya na kuzihakikisha kwamba zinaweza kurelate vile ambavyo unavyohitaji wewe. Okay,
Fine, so hizo ni naweza kusema hizi ni text functions za haraka. Tukaangalia labda functions, kwa example labda functions labda tuangalie if function. Okay, if function. Okay, so if function, let's say unataka kuleta kuproduce a result kulingana na a condition fulani. So let's say kwamba one of the simplest way unaweza kusema kwamba kati ya profit and loss katika biashara yako. Okay, so let's say maybe 2022 alafu 2023 alafu 2024, let's say 2021. Okay, so hii hapa inakuwa ni year, alafu hii hapa labda ni revenue. Okay, so let's say labda hapa uliingiza 500,000, hapa 10,000, hapa 15,000. Okay, nitaweka select zote afu nitaweka comma style ili niweze kujua kwamba kweli nilichokisema ni sawa. Yes, kwa 5,000, 10,000 na 15,000. Okay. So let's say kwamba unataka Excel ikusaidie kwamba katika miaka yote ikusaidie kujua kwamba kama ulipata profit au hapana, iweze kukuambia kwamba ni profit au loss. Okay, so let's say kwamba wewe unasema kwamba ili uweze kupata profit, kuizingatia kama kitu ni profit, labda iwe ni zaidi ya 5,000,000, ndio utaita kwamba ni profit. Okay, so utatumia hii function iweze kusaidia kuweza kuproduce hiyo result ambayo unataka wewe. Okay, so let's say kwamba unasema hapa if, alafu una part ya kwanza inasema kwamba ni logical test. So logical test ni kwamba utaichagua ile cell ambayo unahitaji. Okay, then utaiwekea condition. Okay, so unaweza kusema kwamba labda if it's greater than 5 million. Okay, kwa jibu liwe nini kama ni greater than 5 million. Okay, kwa if it's greater than 5 million nasema kwamba hapa ni profit. Okay, na hizi quotes nimeziweka hapa, hizi ni double quotes. Okay, kwa lazima ushike shift ili kuweza kuzipata. Usiweke single quotes, itakusumbua. Okay, na the third argument ni kwamba kama sio zaidi ya 500,000 iseme nini. Okay, unaweza kusema hapa loss. Okay, baada hapo unafunga bracket yako then una press enter. Okay, so kuona kwa mwaka 2022 ilikuwa sio zaidi ya 500,000, ilikuwa ni 500,000 kamili. Kwa hiyo unaweza kaita hiyo ni loss. Okay, then unaweza tukaichukua hii formula yetu tukaipiga control D hapa. Okay, kwa maana tumeicopy ile formula katika hizi cells zingine, na inatuambia kwamba katika mwaka 2023 ambapo ilipokuwa 10,000,000 ilikuwa ni profit, na huku kwingine nako pia ilikuwa ni something like that, profit. Okay, fine. Yeah, so kuna functions nyingi ambazo zipo katika hii program ya Excel ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kuja na product ambayo unataka wewe au result ambayo unataka wewe. Okay. Tumerudi kwenye text functions. Nimekumbuka kuna moja hapa ambayo inaitwa concatenate. Okay. Hii ni kama tunaweza kusema kwamba ni join. Okay. So let's say kama nataka ni join bear na iuse. Okay. Kwa unafanyaje? Nasema kwamba anaandika concat. Okay. Kwa nakwambia concatenate a list or range of text strings. Alafu kuna hii hapa nyingine, join several text strings into one text string. Okay, tutumie tu hii hapa concat. Okay, so nataka ni join hii bear na iuse. Okay, so nitachagua hii ya kwanza, alafu nitaka comma, alafu nitachagua hii ya pili, then nita close. Okay, so ndo kabisa imeenda kunisaidia kwenda kujoin zile mbili. Ukiangalia hapa kwenye formula bar inakwambia kwamba ni concat E2, F2. Okay, something like that. Pia vile naweza nikafanya the same thing hapa chini. Naweza nikarudia tu kuandika concat, then nikachagua isuse, array, then nikafunga, kwa inakuwa SUSE array. Okay. Yeah, so hiyo ni some of the functions ambazo unaweza kuzitumia kusaidia wewe kuweza kufanya kazi zako kwa urahisi na vitu kama hivyo. Alright, tumeona functions kadhaa ambazo zinawezekana zikawa ni moja zina faida katika upande wako. And yeah, so that is it. Tuone labda kuna function nyingine ambayo unaweza tukaiongeza hapa.
Yeah, so I think for this session it's okay, naweza tukaishia hapo. Alright, and we can check on another session ambapo tutakuwa naangalia vitu vingine kuhusiana na Excel na mambo ya websites na vitu vingine ambavyo inaweza kutusaidia katika kila siku katika utendaji wetu na vitu kama hivyo. Alright.